ino onishishin ya Pacific Waves Television. Gai niyaru tagadu kuraya. Akieda kumatu wakidu kuri. Adu mamona na mari rikana hali ya muimete. Makamugosha na makamuabararia. Jata Citu. Mathaga maitu. Gushia jungu watu mamenye makiria. Tueru tenao. Tugie no menyo. No taukua maudu. Jata Citu. Mathaga maitu. Na kiari wa prestige. Ino ni sheshen ya Pacific Waves Television.